Assalamu alaikum and hello everyone. Karibuni tena Tajiri's Kitchen, na leo nimewaandalia mapishi ya pilau tamu sana. Na hivi ndivyo pilau yetu itakavyofanana. Kama wewe ni mgeni katika channel yangu hii, usisahau kusubscribe, like, comment na pia kushare kwa wapendao. Na baada ya kusubscribe, bonyeza hiyo kengele ili usipitwe na video zangu zinazokuja kila wiki. Pia usisahau kunifollow katika social media zangu, Facebook na Instagram, kote natumia Tajiri's Kitchen. Karibuni sana Tajiri's Kitchen, karibuni jikoni. Mahitaji yetu, tutatumia mchele vikombe viwili. Utaosha mchele wako vizuri kabisa hadi utakapotakata na kuwa msafi kabisa. Baada ya hapo utauloweka kwa muda wa dakika 20 ama zaidi. Tunachemsha nyama. Nimetumia nyama nusu kilo, kitunguu saumu na tangawizi mbichi kijiko kimoja cha mezani, chumvi kiasi chako, majani ya mvuje nimetumia 3, lakini si lazima kama itakuwa hauna. Alafu tunaweka ajira vijiko viwili vya mezani, iliki tembe 8, pilipili manga tembe 6, ndalasini tembe 3 hadi 4 na karafuu tembe 6. Alafu tunaweka maji ya kutosha ili ya kuweza kuivisha hii nyama. Utachemsha hii nyama hadi itakapoiva kabisa na kuwa laini. Okay? Na nyama sasa ipo tayari, imeiva vizuri kabisa, imekuwa laini. Na pia ni vizuri uiache nyama yako ikuwe na supu kama hivi. Kwa hivyo sasa tunaipua nyama, alafu tunaitoa katika hii supu kama mnavyoona, tunaitoa kabisa. Baada ya kumaliza kutoa nyama sasa utachunga supu yako kama hivi. Alafu baada ya kuichunga sasa, hizi zilizobakia utazitupa. Tutabakia na supu yetu ya kutumia katika pishi letu. Tatumia viazi 3, karoti 2, vitunguu maji 2, beans kikombe kimoja ulizozichemsha, nyanya 1, tomato ya mkebe tutatumia kijiko kimoja cha mezani. Utakatakata vitu vyako vizuri sana kama hivi vyangu hapa unavyoona. Sasa ni wakati wa kukaranga pilau yetu. Utaweka mafuta nusu kikombe, vitunguu 2 ulivyovikata, utakoroga vizuri na utavipika hadi vibadilike rangi, viwe rangi ya madhurungi kama hivi. Alafu utaweka kitunguu saumu pamoja na tangawizi mbichi kijiko kimoja cha mezani. Utakoroga vizuri na pia utaweka viazi. Utakoroga vizuri, alafu ni vizuri uweke chumvi ili viazi vipate kushika chumvi vizuri kabisa. Baada ya hapo sasa utafinika vipikike kwa muda wa dakika 1 hivi. Okay? Baada ya dakika 1 utakuja kufungua, na ukiona vashika utaweka maji kidogo tu kama hivi. Alafu utakoroga vizuri na utafinika tena kwa muda wa dakika 2. Okay? Baada ya dakika 2 unafungua, unakoroga vizuri, alafu unaweka karoti, nyanya pamoja na nyama. Utakoroga vizuri, alafu utavifinika kwa muda wa dakika 3 ili viweze kupikika. Baada ya dakika 3 unakuja kufungua na kukoroga vizuri kama hivi. Alafu utaweka mchele na pia utaweka maji vikombe 4 kwa sababu mchele ni vikombe 2. Mimi nimetumia hii glasi ndio maana nimeweka glasi 2. Alafu sasa
utachanganya ili viweze kuchanganyikana, na pia hapa sasa utaweka zile beans zetu, tunaziweka hapa sasa. Baada ya kuweka beans, tunaweka na nyanya ya kopo, tomato paste kijiko kimoja cha mezani. Baada ya hapo utakoroga vizuri, alafu kama itakuwa chumvi haitoshi utaongeza, kama itakuwa iko sawa kama hii yangu utawacha hivyo hivyo. Baada ya hapo sasa utafinika hadi haya maji yatakapokauka. Okay? Baada ya dakika 3 unakuja kufungua kama hivi na kukoroga na kuangalia kama itakuwa mchele wako umeiva na maji yamekauka. Na ukiona haujaiva na maji hayajakauka, basi hapa sasa itabidi ufinike tena kwa dakika zingine 2 ama 3 tena. Baada ya kufinika sasa unakupatia muda kuja kufungua tena. Baada ya dakika 2 ukija kufungua tena, itakuwa umekauka vizuri kama hivi wangu mnavyoona hapa, na itakuwa pia umeiva. Baada ya hapo sasa upo tayari kwenda kuufinika. Kama itakuwa unafinika kwa mkaa ama utaufinika kwa jiko lako kama hivi tu hapa juu. Mimi wangu naufinika kwa foil, alafu naenda kuweka kwa oven. Lakini pia si lazima kuweka kwa oven, unaweza tu kuufinika hapa juu ya jiko kama hivi, na upunguze moto wako uwe wa chini kabisa na uache. Baada ya nusu saa itakuwa umeiva. Na pilau yetu ipo tayari kama mnavyoiona, imeiva vizuri na imetokea vizuri kabisa, na ni vizuri kuichanganya kama hivi wakati iko moto kabla haijapoa. Baada ya hapo sasa ipo tayari kuandaliwa katika sahani kama hivi. Yani hapa ni utamu wa hali ya juu. Natumai mkijaribu hii resipi yangu mtaipenda sana hii pilau yetu. Na hapa pia nipo na kachumbari kama mnavyoiona, na nipo na pilipili yetu ile ya malimau kama mnavyojua, na ndizi, na pilau yetu ipo tayari kuliwa sasa. Yani hapa ni utamu wa hali ya juu. Natumai mkijaribu hii resipi yangu mtaipenda sana hii pilau. Na mpaka hapa ndio mwisho wa video yangu kwa siku ya leo. Natumai mumeipenda na pia mtaijaribu. Karibuni sana Tajiri's Kitchen kwa mapishi zaidi. Bye.